na msimu na maazimio yao ya msimu usio. Tuna katika dimba hili la FKF la kina dada, to women's cup imeingia mkombo ule wa nusu finali. Nisikia kauli ya kocha wa Kibera Soka, Rama Vijago. Timu yake inajiandaa kuingia katika michuano wikendi, michuano ya nusu finali dimba hili la FKF upande wa dada. Je, wanatarajia nini? Upinzani utakuwaje na timu imejiandaa vipi aswa huku kukiwa na mvua hii nyingi ambayo imetia kitanzi nchi nzima? Tusikie kauli ya kocha. Training despite Jago. Na kutenayo at least kujiprepare kwa hiyo semi final. Na tunajua itakuwa tough, so tunatrai kuprepare tu wale. Tukiangalia tazara zite kumara mbili tena, tazara la cup, after cup, tazara zite tena league. Target yetu vitulisema ilikuwa kucheza finali, vitu tuliweza kushinda Bungoma, tukakuja semi final, so itakuwa ni tough, itakuwa ni rahisi, so tunatrai our best, tuweze kushinda, at least tuweze kuproceed with the next level, hiyo ni finali, enye ilikuwa ni target yetu. Kwa red card ya quarter finals, so kipa atakuwa, nusi atakuwa. Ule pia alipata third card kwa round of 16, anarudi back kwa team, so tunafeel ni booster poa. Target yetu kubwa, hatuka tumekiwa sana pressure, target yetu kubwa iko kucheza finali. Kwa tukua na progress kwa last season, tulifika kwa semifinal, tukafungua, tukacheza third place, tukashinda. So target yetu kubwa ni kufika finali, tukafika finali, ndio tuliplania poa. Lakini target kubwa ni kufika kwanza finals kwanza, so tunaangalia semifinal ndio iko mbele yetu. Timu ya Zitex Sparks pia inajiandaa kwa dimba hilo hilo, mkombo ule wa nusu finali. Tusikie kauli ya Yvonne Kavere na kocha Bernard Kitolo kuhusiana na maandalizi ya vipusa wa Zitex Sparks. This is our first semifinal so far as Zitex Sparks, and we want to produce the best of us in it. The mood in the camp is too high. My players are highly motivated for the fixture ahead of us. We have the same playing style and we just have to add a few things to beat them. That's all we have to do in the semi-final. It's very, very familiar to us. Our playing style, everything, almost the same. Kuna ile binu ambao mimi najua naenda kucheza na wale Kibira, manake Kibira pia ni timu ambao ukiangalia ni timu nzuri, manake pia ukiangalia kwa jadwali hawayuko vibaya. Msimu kidogo imenikalia vibaya, but mimi niko sure kwamba tunaenda kutoboa. So tumepanga vizuri na tuko na mfumo ambao ile tunaenda kucheza na wale Kibira, na wao pia wanajua si game rahisi. Na wanajua naenda kukutana na Zitek, na Zitek ni watu ambao unajua tikitaka. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba tumejipanga vizuri, preparation yetu hata unaona, wasichana wanajua hii ndio ile kitu ambayo sisi wenyewe tumebakisha. Mashindano ya mbio ya vio vya anuai ukanda wa magharibi